Hakika, kila kitu katika maisha ni mtihani, na mtihani unampata yule anayeamini na kupokea mtihani huo kwa kusema kuwa alhamdulillah. Tukio la kuungua moto kwa nyumba moja na kusababisha kuungua watoto watatu wa familia moja, taasisi ya Asma Mwinyi Foundation imefika katika nyumba iliyopata maafa hayo pamoja na kuwakagua watoto waliopatwa na mtihani wa kuungua na kuwatembelea hospitali walipolazwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Akizungumza mara baada ya kufika kuifariji familia hiyo huko katika hospitali ya wilaya ya Ijitimai Mwanakwerekwe, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, mwanzilishi na mkurugenzi wa Asma Mwinyi Foundation, Asma Ali Mwinyi, amesema athari iliyopatikana ni kubwa, hivyo taasisi hiyo imeguswa na tukio hilo na kufika kuwapa pole kwa athari waliopata na kuguswa na tukio hilo, ambalo taasisi Asma Mwinyi imeona kuna umuhimu wa kuitembelea familia hiyo ili kuweza kuifariji katika kipindi hiki kigumu pamoja na kuwasaidia kutokana na athari iliyojitokeza. Foundation yetu Asma Mwinyi Foundation, na mimi ndo mwenyewe Asma Mwinyi nilianzisha hiyo Asma Mwinyi Foundation. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumeiona, tumesikia katika mawio. Baada kusikia kidogo mimi kanigusa, nikasema ngoja nije nikufariji, niangalie watoto wanaendeleaje, kusikia kama msaada wowote ambao umeupata au kama bado hujapata. Nimekwenda nimeangalia nyumba yako, nimeiona jinsi ilivyo, nimeona bado matengenezo inahitaji matengenezo mengi. Kwa sisi Asma Mwinyi Foundation, nimekuja nikasema nitakuja kukupa kitu kidogo, lakini at the same time nadhani kuna mambo mengi ambayo bado unahitaji. Inshallah tutaangalia mbeleni jinsi gani tunaweza tukakusaidia kwa zaidi. Poleni sana. Asma Mwinyi amewasihi wazazi wa watoto hao kuwa na subra katika kipindi kigumu cha mtihani waliopata, pamoja na kuiomba serikali na taasisi mbalimbali pamoja na wahisani kuendelea kujitolea kuisaidia familia hiyo. Na nyumba iliungua kutokana na mshumaa, uliwashwa mshumaa ikaunguza nyumba. Katika kuunguza ile nyumba, kukaa kule walioathirika ni watoto watatu pamoja na mama yao na baba yao. Japokuwa mama yao na baba yao wako wao hawajaathirika katika ule moto, lakini walioathirika zaidi ni wale watoto, ambao wale watoto walioathirika kuna mwenye miaka 5, miaka 4 na miaka 8. Na hapa siku ya leo tumekuja kuwaona hapa hospitalini, tumeenda nyumbani, tumeangalia, tumeona mazingira nyumbani yalivyo, na tumekuja hapa hospitali na hospitali tumeona mazingira yalivyo. Hali ya watoto sio nzuri, bado hali yao ni dhoofu sana, wanahitaji mahitaji mengi. Sisi Asma Mwinyi Foundation tumekuja hapa, tumeona hili jambo limetugusa, kwa hiyo tukawa tumetaka kueneza kwa zaidi awareness kwamba kuna hili jambo, kuna dada yetu huyu, kaka yetu huyu wameathirika na wana uhitaji mkubwa. Nyumba kama inavyoonekana hali yake ilivyo, kuna mambo mengi yanatakiwa yafanyike, na pia kwa hapa katika kahali zao. Sasa kama sisi tumekuja hapa, sio kwamba sisi Asma Mwinyi Foundation ndio mtutafute sisi, la, mwatafute wao wenyewe, na namba zao za simu wanazo. Unaweza kumtafuta mama mtu ambaye ni Warda Isa Said, namba yake ya simu ni 0779410341, au baba yao ambaye ni Isa Abdallah Abdallah, namba yake ni 0777 430505. Sababu ya kutoa hizi namba za simu ni kwamba kama nilivyosema hapo awali, ni kwamba mahitaji wanayo mengi. Kwa hivyo natoa wito kwa kila binadamu yoyote pale ambayo yupo, individuals au kampuni, serikali ambayo inaweza kumsaidia hawa familia hii ambayo waliopata haya majanga ya kuungua na moto. Msimamizi wa hospitali ya wilaya ya Ijitimai, Godin Mgana, anasema wamewapatia matibabu watoto hao kutokana na athari kubwa walioipata kuungua haswa katika sehemu za uso, na wanatarajia kuwapa rufaa ya Mnazi Mmoja ili kuendelea na matibabu. Watoto walipokelewa katika mazingira wakiwa katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri, na tuliwapokea moja kwa moja tukawapeleka katika wodi la watoto ambao wako serious na hiyo hali ya kuungua kwa moto.
na tunashukuru Mungu mpaka leo anaendelea kupata matibabu, lakini tumeshauriana na timu madaktari kwa ajili ya matibabu ya kina zaidi. Tutawapa rufaa kwenda hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupata matibabu ya kina zaidi ili waweze kurudi katika hali zao za kawaida. Hivyo tunategemea leo mchana tutawapa rufaa ya kwenda Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya kina zaidi. Mama mzazi wa watoto hao, Warda Isa Saidi, na baba mzazi Isa Abdallah wameshukuru taasisi ya Asma Mwinyi Foundation kwa kuja kwa fariji kutokana na athari walioipata. Yes, Mungu akujalie kila la heri. Limetokea lililotokea, na apangalo Mungu huwa halina makosa. Kuunguliwa kwa moto hichi ni kipimo cha imani. Naangaliwa nitashukuru ama nitakufuru, lakini alhamdulillah nimelipokea. Na pia naishukuru hata serikali yangu ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kupitia rais wangu mpendwa. Kikweli mpaka hivi sasa na mpaka hatua tunaoendelea nayo, nashukuru sana kwa jitihada ya serikali na kwa kupitia NGO hii. Nashukuru sana na imenipa mashirikiano makubwa mpaka hivi sasa, na naendelea kupata mashirikiano makubwa, na natumai tutapata makubwa zaidi. Tukio hilo la moto limesababishwa na kuanguka kwa mshumaa katika chumba walichokuwa wamelala watoto hao na kusababisha athari mbalimbali ikiwemo kuungua watoto pamoja na kuungua baadhi ya vifaa katika nyumba hiyo. Mtazamaji wa Keshidi TV, toa maoni yako kuhusiana video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, share, comment. Mwarabu Madi, Keshidi TV, elimu ni hazina yetu.